Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha kwa kila Muislamu. Ikiwa wewe ni Muislamu mpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na unataka kuwa na Bwana Mtume Muhammad siku ya kiyama, basi jaribu kuziwia ulimi wako. Uqba bin Amir alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, hebu nipe njia za kufaulu siku ya kiyama. Mtume akamwambia, amsika alaika lisana, ziwia ulimi wako, uzungumze maneno mazuri na uepukane na maneno machafu. Na Bwana Mtume Muhammad akatupa maneno mazuri ambayo kwamba ya kuzungumzwa, tena yaliyo mapesi. Asema, semeni subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Ni maneno mepesi lakini yapendwa na Allah, na ni mazito katika mizani siku ya kiyama unapohesabiwa. Kwa hivyo ndimi zetu tuwe na tahadhari nazo, zisitupeleke motoni. Tuwe ni watu kuzitumia zitupeleke peponi, na kutupeleka kwake peponi ni watu wakariri neno hili subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.